tupige vitu vizuri. Pigani kabisa. Eh. Anaua. Oi, namlambiga kwa nini? Oi. Pigani kabisa, endelea ni kupiga. Wacha waendelee kupiga. Wacha waendelee kupiga. Wacha waendelee kupiga. Ameua wapi? Ameua nani? Ameua nani? Akwapi mwenye ameua? Ona, ona, ona. Aja ameua na mbona nani? Ona kwani gana, gana. Ndio ndiye kualika. Wacha kuharibu gari wewe. Naharibu gari ya nini? Ndugu yake inapiga. Anaua watu. Wewe. Wakati pikipiki inaua watu nyinyi mnapigwanga. Unaona? Ai. Bani ni mwizi. Wewe. Wacheni. Wacheni. Wacheni hiyo maneno. Wewe. Ai. Na mnamwachilia. Na labda ni kitu amegonga. Oh, na ile kitu anamuonyesha. Unaona hii gari ni tire burst. Saidia. Wanampigia nini? Hii gari inaonekana iko na tire burst. Wanampigia nini? Wewe. Hii imefunjwa vunjwa tu za hai hapa. Wanampiga kwa nini? Funny accident. Pigani kabisa. Eh. Anaua. Oi, namlambiga kwa nini? Pigani kabisa, endelea ni kupiga. Wacha waendelee kupiga. Wacha waendelee kupiga. Wacha waendelee kupiga. Ameua wapi? Ameua nani? Akwapi mwenye ameua? Ona, ona, ona. Aja ameua na mbona nani? Ona kwani gana, gana. Ndio ndiye ile kualika. Wacha kuharibu gari wewe. Naharibu gari ya nini? Ndugu yake inapiga. Anaua watu. Wewe. Wakati pikipiki inaua watu nyinyi mnapigwanga. Unaona? Ai. Bani ni mwizi. Wewe. Wacheni. Wewe. Wacheni. Wacheni hiyo maneno. Wewe. Ai. Na mnamwachilia. Na labda ni kitu amegonga. Oh, na ile kitu anamuonyesha. Unaona hii gari ni tire burst. Saidia. Wanampigia nini? Hii gari inaonekana iko na tire burst. Wanampigia nini? Wewe. Hii imefunjwa vunjwa tu za hai hapa. Wanampiga kwa nini? Funny accident.